Tu mets un magasin et d'accoumi. Encore. C'est si m'avait, hein, pas? Hein, voilà, c'est si m'avait. Il y a un aide à quand tu as dit les millions de chamsin, il mettait à y'en aide à. Hata kija naenda sisi krono tuu wa huku wandato jema janaenda soko ile mekwambia wawahi bila ile soko haijengwi sima pesa mwe metro zimeshaliwa pia na hizo milioni hamsini za korona lopoa pia nazo zimezwa ni teo leka kumeza kazi yake bwa hata meza kila kitu ule lifanya jambo gani ya hili katengea dara dunia hini kumanda matimami, ile lifanya zoeza sola, metieta supaki. Ile supaki ni harama, ni kauntu kuifilisi. Bili zote unge wenye umeme sasa kwa laiti. Alikuwa keka sola. Na baada hivyo situ, ile sola, tazi kazimika, zile huwaka. Mefamu wana? Metu haribia, haribia, metu fanya mavi kwa mikoyo humu wana. Madamu humu ya rupele lamina. Lakini Mwenyezi Mungu ni hakimu, tumatia Mungu tatukumia. Sasa, na majaneza za kutuwa nyani? Yanaweza kutuwa famili zake, yeye, mamake, babake, nduze, jana zake. Ndota kutuku hangi mua janaweza ile. Hata kita janaweza sisi ya. Hakutuwa chochote Ramadhani. Yeye hakutuwa. Akitoto kwa siri kwa kaji, kafi nendelea ubisha nilango humu wetu. Humu pena dula. Atuwa ndula. Kweli, kweli. Mfamu? Basi yon kutuwa yao. Kisha na timame takakutuwa menifungia. Amefungia boda mpaka. Hana rusa kutoa. Chumabia timami zifaru boda. Mabia timami zifaru boda. Timami simba ule wana. Wata matezo. Na hatoshi mboga. Kwa timami. Na kwambia. Marahini gale ata umazanda kume pati kimuwa. Ile soko haitengezi. Soko haitengezi na kwambia. Zile pesa zimekona? Zishaliwa. Sima babujinga. Serikali kukomona yeye. Sasa fanya atakalo, mai ya uta supply hayatoki. Na mivuwa hii mai, batu, batu utika kwa madoo, kwa makamba, futi 20 na 80, sasa utika kwa mkono mai. La, hakuna mai. Ule mfeji liotua yeye pale kwa disima, ona le? Corona mboni, pipe uziko pale sikudunga pale katua mai. Menda kutuko hoko, uta supply kuteta pipe. Utufungia fila, tupate mayelele pale. Bas. Hai. Huta yuwa nchi. Sa. Ha. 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 Ha.